Ikifuatiwa mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha humu nchini na pia mafuriko ambayo inaendelea kushuhudiwa kote nchini. Tumeweza kuona mara kwa mara mrengo wa Azimio ukiweza kuelezea jinsi serikali iliweza kukosa kujipanga ili kuweza kuzuia janga kama hili. Na tukiangalia mtazamaji, siku ya leo tumeweza kuona habari mbaya sana kwa serikali, ambapo tumeweza kuona US Embassy ikiweza kuwatahadhari wananchi wa Marekani ili kuweza kuhakikisha hawajatembea humu nchini Kenya. Na nikwambie ni pigo kubwa sana kwa serikali. Tumeweza kuona au wengi wanakuja kama watalii, na ampo tutaweza kupoteza pesa mingi sana kama nchi. Na tukiangalia chapisho ambalo liweza kuwekwa na Kenyans, tumeweza kuona if you are traveling within Kenya, check with your tour company and accommodation location to ensure that it's safe to travel. Hiyo ni US Embassy ikiweza kuwatahadhari wananchi wake ili kuweza kuhakikisha hawajatembea nchini Kenya, na kama wanatembea wa make sure wanatembea places ambazo ni safe. Pia tukiona hapo chini wameweza kuelezea wakasema, monitor local media outlets for updates and also notify friends and family of your safety. Hii ni kuonyesha jinsi US Embassy inaendelea kutahadhari wananchi wake, na hii inamaanisha Kenya itaweza kupata wa Marekani kidogo sana kwa sababu ya janga la mafuriko. Na hii imeweza kushuhudiwa na kuweza kuonyesha jinsi serikali imekosa kujipanga na itaweza kupoteza pesa mingi sana. Thank you for